kuamua na nani. Kwa sababu baba ndiye atakaye kushauri, baba ndiye atakaye kuombea, baba ndiye atakaye kuelekeza, baba ndiye atakaye kuonya, baba ndiye atakaye kufundisha, atakaye kufunza na atakaye kufunda. Kijana unahitaji mambo matatu muhimu: ufundishwe, ufunzwe na ufundwe. Yako mengine siku hizi au tangu zamani uwaga hayasemwi, yani huwezi kutamka, lakini vijana wa siku hizi wanayatamka kwa sababu hawakufundwa. Unaambia huo ni hili jambo hili ni mwiko, kulisema ni mwiko. Kwa hiyo unakaa vizuri katika jamii, unakuwa baraka. Serikali inalalamika mara zote kwamba maadili katika nchi hii yanaharibika, maadili yametoweka. Ni kwa sababu gani? Vijana wamekataa wazazi. Wanaelea tu. Wanakwenda kadri akili zao zinavyowatuma watende. Na hawana mtu wa kumwambia hili hapana, hili hapana mwanangu. Hili. Hata kama akiwapo hata hivi. Wanaona kama tunaambiwa sisi tuliozeeka sasa kwamba tumepitwa na nini? Na wakati. Lakini mimi nafikiri vijana ndio mmepitwa na wakati. Kwa sababu mimi nilipokuwapo wewe hukuwapo. Na sasa mimi nipo na wewe upo. Sasa nani aliyepitwa na wakati? Ni vijana. Lakini wamtugeuzia sisi kwamba ndio tumepitwa na wakati. Wakati gani uliotupita? Kwa hiyo baba ni muhimu. Baba wa kiroho. Biblia imefundishwa kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Imeandikwa hivyo katika kitabu cha Efeso nafikiri. Kuna wazazi wako katika Bwana, yani mchungaji wako anayekulea kiroho, huyo ni mzazi. Sasa huyo ana kitu fulani tofauti na baba aliyekuzaa akakuingiza duniani. Biological father ni tofauti. Mzazi wa kiroho unapaswa kumtii. Mzazi wako wa kukuleta duniani, Biblia inataka umfanye nini? Umheshimu. Au tusome hapo na hapo. Kitabu cha Waefeso. Ninadhani ni Waefeso. Sura ya sita. Mstari wa kwanza anasema, enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Maana hii ndio haki. Mstari wa pili. Waheshimuni baba yako, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Upate uheri, ukae siku nyingi katika dunia. Unapomheshimu baba yako na mama yako, unapata uheri ya kuishi siku nyingi duniani, miaka mingi. Lakini baba yako wa kiroho unamtii. Ina maana akikwambia jambo unafanya. Akikutuma jambo unalifanya. Hapo ndipo utaweza kufanikiwa. Unajua Mungu huliangalia neno lake ili akutendee haki. Hawezi kufanya kinyume cha jinsi neno lilivyosema. Kwa hiyo vijana, jitahidi kuwa na baba. Baba. Ayubu anasema hivi. Alikuwa na watoto saba nafikiri. Sasa kila asubuhi alikuwa anadamka mapema. Anasogeza sadaka mbele za Mungu. Akitubu dhambi za wanawe. Kwamba yamkini watoto wangu wamefanya nini? Wametenda dhambi. Anatoa. Kwa nini alikuwa anafanya hivi? Watoto wale walikuwa ni wa kwake. Amen. Kabisa. Hakuna mzazi amtakiaye mtoto wake mabaya. Hayupo. Hayupo. Atataka tu ufanikiwe. Kwa sababu ukishindwa kufanikiwa, mzigo ataubeba yeye huyo huyo. Alianza na wewe ukiwa day one.
mpaka mwisho ukakuwa ukaanza kutembea akakupeleka na shule. Alikuwa na matumaini kwamba atakapomaliza shule, wazazi nao huwa wanamwambia, akimaliza shule huyu atanisaidia katika moja. Sasa umemaliza shule, baba hakuoni, umepata kazi. Lakini sasa kwa sababu baba hana uwezo hata kununua malapa, unaona kumkaribisha nyumbani na wewe huko gorofani na nyumba yenye tiles, unaona ni muhari. Na wengine tu katika historia imetuonyesha wengine walipetembelewa na wazazi wao lakini wakawakataa. Kana huyo sio mama, hakuwa mama yangu huyu, alikuwa house girl. Ni mtu wa muhimu katika maisha ya mtu, hasa kijana. Kijana huiga kila jambo analoliona likitendwa na wanadamu, liwe jema au baya. Vivyo hivyo baba anawajibika kusimama kumwokoa mwanae kwa kumshauri na kumpa stadi, kumshauri na kumpa stadi njema za maisha ya kimwili na kiroho ili asifanikiwe. Unajua wazazi wakati mwingine waga wanaropoka maneno ambayo hawajui hesabu zake zitakuwaje baadaye. Anaweza kumuona mtoto anafanya mabaya na anajua kabisa kwamba hii itamuingiza kwenye hatari. Anasema shauri yake tu, tumeshamwambia mno, shauri yake sio shauri yake. Na hili ninazungumza na wazazi. Kwa sababu akishakunjwa na ukimwi anahitaji kufungwa sijui nepi. Nani atakayemfunga? Huyo kahaba aliyenaye kule atakubali kwenda na mtu wa namna hiyo? Sasa mwisho atarudi wapi? Atarudi nyumbani. Sasa hilo neno shauri yake wala halina uzito, tusilitumie tena. Ni shauri yako maana kutabeba. Akishaharibikiwa atarudi tu. Kwa sababu hana mahali pengine pa kwenda. Kwa hiyo kijana, ujana unamsimamisha mtu mahali pa hatari nyingi. Kwa hiyo ni vizuri vijana wakawa na baba atakayemshauri, atakayemuombea. Lakini kipengele cha tatu ni watu sahihi wa kushirikiana nao. Watu sahihi. Kijana unashirikiana na nani? Kwa sababu tabia huambukizana. Tabia hujengwa na wale unao interact nao kila wakati. Sasa inabidi uwe na watu sahihi. Usiwe na haraka kuingiana na watu katika mahusiano ya aina yoyote ile. Chukua muda. Angalia hawa watu watanifaa. Waulize waliowahi kunywa pombe. Hata mimi niliwahi kunywa pombe. Lakini siku ile ya kwanza nakumbuka nilipopewa bia ilikuwa chungu sana. Sikuipenda kabisa. Na wengine wakaniambia au unachanganya na soda kidogo ingaje ule ukali upungue. Unaona? Basi mara ya kwanza nilichanganya na soda, lakini kwa sababu niliendelea nao, nilikuwa sijaokoka wakati ule. Kwa sababu niliendelea nao pamoja na kwa nilikuwa na dini ya Kiislamu nayo hairuhusu kunywa pombe. Lakini kwa sababu niliingiana na watu ambao ni walevi, ukafika wakati na mimi hata soda sikutaka kuchanganya tena, nikazoea ule ukali wa nini? Ile bia. Nikaambukizwa. Nilikuwa sijui kuvuta sigara. Lakini nikawa naona wenzangu anatoa pakti hapa, labda imeandikwa 555, naona huyu bwana amekwenda, anapochomoa anaonekana kama ni kutu aliyewini sana. Na mimi nikajifunza kuvuta sigara. Sikujua. Lakini nilifundishwa mtaani na watu. Ukafika wakati nikaugua mwisho kifua sasa. Kukohoa. Nikaambia sigara. Hospitali, punguza sigara. Hawaniambii niache, punguza sigara. Sasa nipunguze nivute ngapi siku kwa siku. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Vijana, ni lazima uangalie ni watu gani unaoshirikiana nao. Ukishirikiana na wavuta bangi, mara ya kwanza unaweza kuwashangaa wanapovuta.
na mara ya pili, lakini ukiendelea kuwa nao mwisho nao utaweza kujaribu. Manake walikuwa natuambia kwa unajua unapovuta sisi nakupa nishai, sio ulikuwa unatumia neno hiyo unapata nishai. Sasa mimi hata sikuweza kuuliza nishai ndio kitu gani, lakini ndio tulikuwa tunaambiwa huogopi tena unakuwa na mwingine anavuta huko ananuiza. Ndio jua kwamba bangi sio ule moshi tu, kuna mdudu ndani ya bangi. Kabisa. Anavuta huko ananuiza, bangi unitie nguvu, nitakapokutana na yeyote yule wa kwanza jioni nikimkaba asifurukute. Niliwahi kushirikiana na watu wa namna hiyo. Sasa mimi nilikuwa najiuliza bangi ina masikio? Paka nilipokuja kuokoka kupata wokovu ndio nikajua kumbe bangi ni pepo tu wa kawaida. Yana masikio hayo. Sasa mtu ananuiza. Sasa na wewe unaweza kuwa tempted kwamba aha. Na wewe ukapuliza. Ili kusudi utakayekutana naye wa kwanza ukimkaba asifurukute. Kuna sifa gani katika kukaba watu? Mambo haya yanafanywa na vijana. Ukiona mtoto amedumbukizwa chooni, mama yake akitafutwa na serikali, akikamatwa atakuwa sio mtu mzima, atakuwa ni nani? Kijana. Nimepata mtoto bila asiyetarajiwa. Maana yake nini? Unaponiambia haya asiyetarajiwa, unanieleza nini? Kwani alikufuata unatoka sokoni anakufuata anasema wewe mama? Yaani tumepewa lugha ambazo wala hatuendi ndani sana kutaka kujua hivi huyu ana maana gani. Kwa hiyo watu sahihi lazima watafute. Mithali ya 13 mstari wa 20, nasoma tu mstari huo. Mithali 13 mstari wa 20 anasema hivi. Anasema enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima. Bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Enenda na wenye hekima kijana, kabla hujaingiana na mtu mwangalie bwana, usiwe na haraka. Unakwenda wapi? Mwangalie, atafaa, njia zake zinafaa. Mimi nimeokoka bwana, hawezi, nitaomba Mungu. Haya, nenda naye ba. Utakunywa tu soda na juisi na nini, lakini kuna wakati wa kwenda msalani, si ndio? Ndio wanadumbukiza kitu mle kwenye soda yako, unakuja unachukua tu glasi, tena wameifunika na kina na kifuniko, uone wameitunza vizuri sana, kumbe ndio wamekuroga. Unaanza kunywa. Hii soda yangu ni kwani nani? Hebu nao wanajaribu, mbona haina, mbona haina kitu? Hujakaa vizuri, na hasa kama unatoka usukumani huko unaanza kuimba. Ndio imekorea hiyo. Sasa kabla hujaenda nyumbani watakuwa wameshapita nao katika chumba cha makahaba kule. Ndivyo wanavyotumia wanadamu. Anakuonyesha anakupenda sana na nini, lakini nia ni kukuharibu.